Uhuru hangepata kura ya president bila William Ruto. Munanisikia? Bila William hatungepata hiyo kiti. Usidanganyane. Sasa sisi tukienda tena kuongea na wamama, mimi naanza muanze kuweka hiyo kwa fikira zenu. 2017 William Ruto ambaye hata yeye amekomaa kuwa president kitambo amesema 2017 tena hata piga Uhuru, atasupport tena Uhuru na watu wake wote. Na mimi niwaambie deputy president, Rift Valley yote, wafugaji wote, pastoralist wote ni wa William Ruto. Mnanishika? 2017 anarudisha Uhuru na watu wake. 2022 wa mama wa Odaya. Nani? Nani? Wacha tusiandikwe kwa historia eh? Ati sisi hatuwezi peana kiti. Hiyo ni ujinga, na wale wanaongea hivyo ni wajinga. Tia tu okay. Karatea. Kura itatishia nyu. Eh, moto moto mete mo. Alirindi horo anyu na William Ruto. Mumetuma mtu yote. Lakini mmemnituma kuambia Uhuru Kenyatta tuko pamoja. Niambia William Ruto nini juu ya 2022? Roho safi. Haki ya Mungu turudishe mkono. Karatea kutumia. 2017 akonda sisi. Na sisi tusimame na yeye 2022. Nimewajibu. Nawapenda sana wamama.